ACT. ACT. Jina langu ni Mkiwa Adam Kimwanga. Umri wangu ni miaka 51. Kazi yangu ni jasiriamali. Nagombea ubunge katika jimbo la Ilemela kwa sababu nataka kutimiza azma ya ajira kwa vijana na afya kwa wanawake na watoto. Nagombea kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo, na rais wangu ni mama Anna Mwira. Nagombea kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo wa Tanzania. Naomba tumpe kura zetu. ACT, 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 ACT.